kwa majina ni Kennedy Songa Songa, Migori County, Reconstituency, North Kanyamkago Ward, Kamundo Lokeso. Lewi, watu Oparanyang, ata tukona mpaka speaker la bunge la wananchi Jakaranda. Watu Oparanyang. Ako hapa. Timu Oparanyang. Anaweza kuongea tu kidogo, alafu mimi nimalize. Yes. Speaker, address wananchi. Eh, sasa mimi ni speaker wako, wewe shikilia tu hiyo mic hivi. Eh. So, mimi ni speaker wako. Eh. So, iko hivi. Eh. Sisi kama watu wa ODM. Mm. ODM. ODM hawezi sema eti mtondogo, mtondogo ni inaingia kwa mto? Mto kubwa. Si mto kubwa ingie kwa mto? Mtondogo. Sasa Joho ni mtondogo ingine dogo, ndogo kabisa. Kabisa. Ndogo, Joho ni mgunya. Wewe ushaisikia kitamu de wagunya? Eh, mgunya. Bati wagunya. So ODM ni watu wawili. ODM ni Wycliffe Ambetsa Oparanya. Mm. Ama kama mnaona Wycliffe hawezi ni Babu Wino. Na Babu Wino, sisi tunakuomba, wewe ni mwanaume. It's either Joho akusupport, kama uko pamoja na Joho, it's either Joho akusupport. Not wewe kusupport Joho. Joho akusupport. Hiyo hatuwezi kubali. Lakini sisi kama ni Joho na Oparanya, sisi ni watu wa Oparanya. Timu Oparanya ndio iko hapa. Sisi tunasimama na nani? Ni Oparanya. Kuna vitu zenye Oparanya amefanya. Mkiangalia the last 2 years, Oparanya alifanya kazi the last 2 term. Oparanya alifanya kazi Kakamega. But the only thing tunaona nayo ni Joho ni rangi yenye alipaka nyumba za Mombasa. The only thing yenye watu wa Mombasa wanaringa nayo. Alipaka tu nyumba rangi, rangi ya blue na white. Bas na akanyamaza. Huyu the same Joho. Sisi tunakataa ana qualify kuwa president wa hii nchi ya Kenya. Hatujakataa, but kuna wale watu mbele yake. Kuna baba Raila Molo Odinga lazima kuwe president. Alafu Wycliffe Ambetsa Oparanya lazima kuwe president. Alafu Babu Owino ndio Joho afate. Joho ni namba 4 katika ODM. Baba namba 1, Oparanya namba 2, Babu Owino namba 3. Namba 4 ndio Joho akuje hapo. So watu wa Joho, hii story mnatupigia nayo, mnatupigia story yenye ina maendeleo. Tunataka watu wenye naweza tuletee maendeleo. Tumtuambie nini yenye Joho amefanya Mombasa. Hai. Na sisi tunaweza kuambia nini yenye Oparanya amefanya Mombasa. So, sisi tunataka watu wa kufanya nini? Maendeleo. Na Kenya mzima. Si eti nini? Huyo Joho, election ilipoisha, alipotea. Amengojea baba anaenda AU, Joho anatokezea. Alikuwa wapi? Tunataka watu wenye wanasimama na baba, hata anguke apite wako na baba. Now the only person mwenye amelisimama kwa hiyo group ni watu wawili. Walikuwa watu wawili. Wycliffe Ambetsa Oparanya ndio alisimama na baba na Babu Owino. Hao watu ndio wamesimama na baba. Hao watu ndio nafaa tuongelee nani mwenye atafanya nini? Atachukua uongozi wa ODM. Na ODM na nataka kuambia watu wengine, kama unataka kuwa rais wa hii, kama unataka kuwa rais wa hii, fungua boma yako. Fungua dini yako. Chama yako kuja nayo. But chama ya ODM ni ya Raila Amolo Odinga. Akienda, ameenda na chama yake. Kama wewe unajua ni mwanaume, kama wewe unajua ni mwanaume, rudi kwa ground. Angalia kazi yenye Oparanya alifanya nini. Last election alifanya wacha Kakamega County, Western mzima ni ODM. But ukienda coast kuna hadi governor wa UDA. Hiyo ni kweli. Kuna governors wa UDA na ni watatu. Which means Joho si kusema kule, alafu tena useme eti ODM inapea Joho nini tiketi. Na kwake haezi ongea. Haezi. Yeye ni kuongea tu within Mombasa. Na Mombasa anaongea tu pale Mvita. Hii ni zenye zimebaki haezi ongea. Siku na MPs mmoja ule wa Nyali ni wa UDA. Ushaiona MP wa UDA Kakamega? Hayuko hata mmoja. So sisi tunasema Joho aonyeshe ya kwamba anaweza. Anaweza afomu chama yake. Na atueleza alikuwa ameenda wapi. Hiyo time yote alikuwa wapi. Yametokeza size. Na tunataka kuambia wale watu wanapinga Oparanya. Na especially ndugu yangu Nuru. Ni kijana mwenye tunampenda. Ni kijana mwenye anaweza fika mbali. But angalia siasa yake. Si eti anapinga kila Mluya. Hiyo ya huyu mshenzi huyu nani anaitwanga huyu mwenye anaitwanga prime minister. Mudavadi. Na Wetangula. Hao wanaweza wapinga. But anasema
Nuru anasema na anasema mbele ya media eti Oparanya hezi. Huyu wa bangi hezi. Nani uji na malo hezi. Yaani kwa huu Nuru kwa Waluya nani mwenye anaweza? Yaani kwa Waluya kila mtu hezi. Nuru akuje na atuambie nani, kwa sababu sisi tuko na watu wenye wanaweza. Kama yeye anajua anaenda kusimama kolera wote. Vile wanga anasema kolera ni Waluya wako huko. Kolera ni Waluya wako huko. Si kabila ingine ni Waluya. Na ukiendelea kuongea mbaya kwa Waluya hivyo, tutarudi kule. Sisi tunataka uende upite kule kura. Lakini ukiendelea vile unaenda hivi, hiyo mrengo unaendelea kwenda nayo. Tunaona tu.